Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mwako kwanza kusikia sauti mambo ni tuhaika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni haul and this is a Kamkunji haul. So this is a Kamkunji haul na haul ya vitu vingine tu tofauti na Kamkunji, okay? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilienda specifically for in Kamkunji ilikuwa ni hizi ja. Okay? Hizi hapa. Nilizipata kwa shilingi ilikuwa ni shilingi 900 ya Kenya ambayo ni kama 20 ama 18 ya huko, ina depend na rate ni shingapi wakati huo ama badilisha pela. Okay? So hapa ni sasa mimi ni 20. Okay, na hii ni 2 liters, ni lita 2. Kwa nilichukua 3. Nilichukua 3. Hizi hapa, 3. Kitu chengine ambacho nilichukua Kamkunji ni hii hapa. Na I hope kama unanifollow Instagram, nilikuwa naonyesha wakati niko kwa by the way nilikuwa naonyesha stories nyingi zilikuwa zinapita Instagram. Nyingi nilikuwa naonyesheni. So nikachukua na hii hapa. Hii kwa ajili ya spaghetti. Tambi kwa ajili ya tambi, I think so. But naona kama itakuwa ni ndefu sana kwa ajili ya tambi, labda niweke kitu chengine and then tambi nitatafuta ambayo sio ndefu sana. I'm still thinking, but unaweza ukanishauri hapo chini kwa sababu ngoja nilete tambi tuone urefu wa tambi hapa. Hizi hapa. You see? Okay, it's okay. Baba zitafika fika. Ah, it's okay. Okay, nitaweka huko tambi. Lakini nene, tunaona kama okay, take a tambi. Okay, kwa hiyo tutaikia tambi. Another thing ambacho nilichukua ama nilinunua Kamkunji ni hii chupa ya mafuta. Nilikuwa nataka chupa nyingine ya mafuta kwa ajili ya mafuta yangu ya karanga. Mara ya mwisho mafuta yangu ya karanga yalikuwa kwenye zile chupa zile za kawaida tu nilivyo kama nilivyopewa na alinipa mafuta ya karanga. So this time nikaamua nitafute chupa nzuri ya mafuta ya karanga. So nikapata hii chupa. Kama sikuipenda sana, but ya hii nipata Kamkunji na ilikuwa ni 10,000. Ni 10,000 ya Tanzania ambayo ni 500 ya Kenya. Iko hivi. Okay, this is how it is. Iko hivi. Although mimi hapa kitu ambacho sikukipendea sana ni hii hapa. Nilikuwa natamani chupa iwe plain. Okay, but naweza pia kukitoa hiki hapa, naweza kukitoa lakini for the meantime sasa hivi nitaanza kuitumia hivi until paka nikiwa bored vizuri nitatoa. Nikitoa tu nakitoa hivi na kuwa ni chupa ya mafuta na kwa hivi. Okay, but tutaanza kwa kutumia hivi. Kwa hiyo na hii naweza kiko hivi, iko very tight. So kama zile za kwangu zingine. So yeah. Kwa hiyo na chupa nyingine ya mafuta ambayo hii ni kwa ajili ya mafuta karanga. Yeah. Okay, kitu chengine ambacho nilinunua ni brush ambayo silioni lakini nitaonyesheni kwenye clip hapa. Nilikuwa na Instagram nilipo post. Nilinunua brush sijui kwa wapi lakini nilifika. Nilifika nalo nakumbuka ya. Nilinunua brush la kuoshea chupa hizi za mafuta ambayo silioni lakini nikilipata nitaonyesheni. Kitu chengine apart from vyombo hii hapa nilinunua tu supermarket na mafuta ya karanga. Okay, nimeshaongelea hapo katika video iliyoanza. Okay, napendea mafuta karanga and this time huku waliacha kutengeneza sana zana waliacha kutengeneza mafuta karanga. Walisema kwamba mwaka jana karanga ziliadimika sana. Zilikuwa ziliadimika sana na zikawa ziko ghali. Kwa hiyo wajasiriamali wakashindwa kutengeneza kwa sababu bei ingekuwa kubwa na watu wasingenunua labda na mtu angekuwa ametumia hela nyingi kupata hizo karanga kukamua mafuta. But tutaona mavuno mwaka huu kama yataridhisha watu watakamua mafuta karanga and nitapata. Kwa hiyo hapa nadhani ni nusu lita. Yeah. Ni nusu lita 500 ml. Yeah, ni nusu lita ambayo ilikuwa ni shilingi 500. Almost 500 kama 10,000. Yeah, wakati huku lita moja inakuwa ni 10,000. Lita moja inakuwa ni 10,000 kwa sababu lita tano ilikuwa inauza kama 50,000 ama 55,000. Kwa lita 10,000 12 lita moja. Kwa hiyo okay,
Kitu chingine ambacho nilinunua ni mafuta ya nazi, kama unajua natengenezaga pia mwenye mafuta ya nazi, lakini kutengeneza ni kazi. Kwa hiyo haya hapa, ilikuwa kama 20,000 kama 1,000, kama 900, 1,000. Kwa hiyo ni 20,000 ambayo ni 700 ml. Haya nazi pamoja na mafuta ya karanga. Kitu chingine ni hii hapa. Hiki ni chungu. I've wanted chungu for the longest. Nilikuwa nataka chungu sana. By the way, na viungo ambavyo vinakuja kwenye viungo vya mtumba vinakuwa gali. Yeah, vinakuwa gali sana. Vinakuwa kama 50,000, 70,000, chungu vinakuwa gali. Ambapo ni vizuri, vya mtumba ni vizuri. So, okay, my friend alikuwepo dukani, alienda ni discount center, so discount center. I don't know. Nitawaandikieni hapa ni wapi, lakini Mwanza akavipata, lakini nadhani viko Kariakoo na pia Kamkunji niliviona. Niliviona vizuri tu tena vikubwa. Kwa hiyo hapa ni chungu ambacho ni chungu hichi cha special. Okay, cha mchina. Okay? Okay, kinakuja na mfuniko wake hapa, kinakuwa hivi ni chungu. Okay? Ambavyo kama hapa kwenye boxi wanasema kwamba unatumia kwenye umeme, unatumia kwenye gas, unatumia kwenye oven, unaweza kukiingiza kwenye oven. Umeona? Hapo mnaona? Yeah. Kwa hiyo nitajaribu, tutajaribu kuona and tutapikia. Nitaonyesheni tukipikia. Kwa hiyo this chungu. Chungu. By the way, unaweza ukakitumia pia kama serving dish, ukakika mezani cha kupakulia. Okay? Yeah, but kama mnavyonijua nitaonyesheni. Okay guys, kama mnavyoona tumeshamaliza. Hiyo ndo haul, small haul ya Kamkunji. Kwa hiyo Kamkunji nipata tu ya magas pamoja na hii, pamoja na hii chupa mafuta, vingine nikanunua tu madukani, supermarket. Okay guys, so thank you so much for watching this video. By the way, kama unapenda aina ya video kama hizi, ningependa kujua, comment hapo chini, na pia unaweza ukalike ili niweze kujua. By the way, kama kawaida, kaeni bonyeza kengele pembeni ya subscribe button ili uweze kujua wakati ninavyo itumia hii pot, hiyo chungu. Nataka ni review kabisa, nitaonyesha video na kitatumika. And video inayofuata baada ya hii video inshallah itaonyesha namna tunavyopangilia sasa vitu kwenye hizi chupa tulizonunua. Kwa hiyo usisahau, kama unapenda kuiangalia hiyo video, bonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapoupload video, ambapo kila video kisha ku uploaded then unaweza kaamua kuiangalia kama unapendelea. Kwa hiyo usisahau. Ehe, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo kama kawaida. Bye.